Katika hotuba yake, Mama Shane amesema kuwa licha ya kuwepo kwa kampeni dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia iliyoanzishwa mwaka 2014, bado jamii ina wajibu wa kutafuta mbinu na mikakati zaidi, hasa ya kuelimisha ubaya wa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia hasa kwa wanawake na watoto. Kwa ziba ufa, utajenga ukuta. Sote tuache muhali, tuchukue hatua ili tuepuke kujenga ukuta. Ni dhahiri kuwa vitendo vya udhalilishaji haviwezi kutupelekea kuwa na jamii bora ya waungwana na wastaarabu wenye maadili mema. Kutokana na hayo, Mama Shane ametumia fursa hiyo kuipongeza taasisi ya mwanaharakati BBC T Binti Saad kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 pamoja na jitihada za taasisi nyingine katika kukabiliana na vitendo hivyo vibaya. Aidha, Mama Shane ameitaka jamii kuzilinda haki za watoto na kuwakinga na vitendo vya udhalilishaji kwa kuziimarisha familia, kwani familia zisizokuwa imara huvunjika na kusababisha matatizo kwa watoto, hasa kwa kukosa malezi bora na haki zao nyingine. Tuzilinde haki za watoto na kuwakinga na vitendo vya udhalilishaji kwa kuziimarisha familia zetu. Familia imara huleta jamii imara. Familia zisizokuwa imara huvunjika na kusababisha matatizo kwa watoto, hasa kwa kukosa malezi bora na haki zao nyingine. Baadhi ya tafiti zilizofanywa hivi karibuni zinaonyesha kuongezeka kwa idadi ya talaka katika jamii yetu. Sababu hii inataja kuwa inasababisha watoto kukosa ulinzi na watu wabaya kupata fursa kwa dhalilisha. Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Modlin Siras Kastiko, amesema kuwa wizara yake kwa kushirikiana na taasisi zinazoshughulikia masuala ya udhalilishaji wa wanawake na watoto inatekeleza wajibu wake kwa mashirikiano makubwa na taasisi hizo, zikiwemo za serikali, zisizo za kiserikali pamoja na mashirika ya maendeleo. Harakati hii tulionayo ni harakati ambayo inatia moyo. Wizara yangu kwa kushirikiana na taasisi zinazoshughulikia masuala haya ya udhalilishaji inatekeleza wajibu wake kwa mashirikiano makubwa na taasisi hizo, zikiwemo za serikali na zisizo za serikali na mashirika ya maendeleo, na lengo moja ni kuondoa udhalilishaji wa wanawake na watoto. Mwenyekiti wa taasisi ya mwanaharakati Siti Binti Saad, Nasra Muhammad Hilal, ameelezea umuhimu wa kushirikiana katika kupiga vita suala hilo na kusisitiza kuwa kongamano hilo ni moja kati ya maagizo na maazimio ya taasisi yake. Hili suala la unyanyasaji limekuwa linasemwa sana, lakini bado kuna kina mama huko, wengine hata fahamu kwa nini au kitu gani. Anaweza akaliona lakini akaogopa hata kusema, na akamwogopa hata mwenzake kumwambia asija akamwona na mtilia fitna. Na pengine linaleta ugomvi kati yetu sisi wenye wanawake. Kwa ajili umelisema na kwa nini umelisema. Kwa hivyo kongamano kama haya tutawafanya wenzetu wote tuwe kitu kimoja, sambamba tuende na serikali ili kulisafisha swala hili. Mapema, mratibu wa taasisi hiyo Aziza Swaleh amesema kuwa taasisi hiyo inaelewafika ugumu wa vita hivyo na iko tayari kushirikiana na taasisi zote zenye nia na lengo la kupiga vita swala hilo la udhalilishaji wa kijinsia kwa kupitia kongamano hilo litakalosaidia kujua ukubwa wa swala hilo, na pia litajadili katika kupata njia mwafaka na hatua za kulitokomeza kabisa. Tumeguswa sana na swala hili la unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, hasa ukizingatia swala hili linaongezeka kila kukicha licha serikali yetu kupiga vita kwa nguvu zake zote. Katika kongamano hilo, mada mbalimbali ziliwasilishwa zinazohusiana na swala zima la udhalilishaji wa wanawake na watoto. Nikiripoti, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.